Mambo gani tunaitana vichakani huko, yani tuje tugongwe na manyoka afu unalembulia vipi? Mbona uko mkali kama hivyo? Mkali mimi pilipili. Hivi Chopa, unataka niongelee ni madi uelewe kwa mimi nakupenda. Najaribu kukugombeleza lakini bado. Kila siku na kuhangaikia utafikiri mimi yani ndo mimi mwanaume, mimi ndo mwanamke na kuhangaikia wewe, lakini bado tu. Hivi Chopa, ungenikubalia ni madi unioe maana mkuu. Acha nipitia mimi. Kwa sababu mkuu usipolewa tu lazima atanifuata. Mimi sitaki hicho. Mimi nakupenda wewe. Sikiliza Sapna. Mimi mwenzako movie za Sharkani sizielewi na muelewa Lingo. Hayo masuala unayotaka ya kuniletea mapenzi tuanze yani nianze kukaa na kuwaza na kufikiria ni kuoe ni kuweke ndani. Afu mkuu aje akupige dei waka hesabu asitoe. Hayo mambo mimi sitaki. Siwezi mwenzako. Mimi mwenzako masuala ya kuoa mwanamke mchawi sitaki. Mimi mchawi. Wewe mchawi. Mwisho wa siku tuje tuzae kitoto kimalaya wote tuingie shift nani atabaki nyumbani? Mpunguzo kwa maneno. Elewa basi sia zangu nataka nini. Au mpaka nitumie ukali. Yaani hapa mwenzako unavyoongea naingilia huko anatokea huko. Makavu yangu ndo hayo. Au mpaka nikupigie magoti ndio uelewe kama nakupenda. Yaani wewe sio upige magoti tu. Hata ukisimamia kichwa juu ya stuli mimi siwezi nikakuelewa. Uishi maisha marefu mkuu. Nimeipokea hiyo. Mkuu, nini dhumuni la barua hii? Unajifanya ujui, si ndio? Unajisaulisha. Unawashwa Unajizima data, si ndio? Huyu nani yenu? Madam. Kwa hiyo mnampa heshima kama mnavyonipa mimi? Ndio mkuu. Kwa hiyo huyu ni mtoto mdogo, kwa hiyo anajiliza bila sababu, si ndio Madam unalele? Acha unafiki. Sasa basi. Nataka niwaambie jambo. Kwa yoyote yule hata ikaidi hiki kitu ambacho mimi nakitoa atakiona cha Ntemakuni. Wewe usiniangalie mimi wewe. Alafu hapa naongea na wewe. Sijui kama umenielewa. Roko macho kwa namchungulia mwali chooni. Au unasemaje mke wangu? Hiyo tiki. Mmeipenda sana. Mungu. Mimi naomba uongee na Amina. Kiukweli mimi ananikwaza na nidharau sana. Nimekuelewa mke wangu. Nimekuelewa nyonga mkaliaini. My sweetie, my husband, my bibo, my kila kitu ni wewe. My confidence. Wewe mbwa. Nadhani umesikia, si ndio? Ndio mkuu. Wewe tikia tu. Unajishaua unajilambalamba kapa kama mwaga maji ya shombo. Umetumwa Hauna washwa? Hapana mkuu. Doko. Sasa naona leo mmenoga, mmependeza. Semeni na uzuri unachangia. Na uzuri unachangia. Mnasifiwa msifiki. Au mimi sanamu amechilini nyinyi. Iko kijola kimekaa, yani iko kijola. Yaani sio watu wengine wanavaa kijola kama kikoshopu. Kumbe binadamu amevaa. Alafu la kijola ukishikilie. Sijui kama mnanielewa. Hala. Yaani shoga yangu. Yaani ile bado. Yaani yule nitakisho tunamnyosha. Na kilivyokuwa kifupi kile na nilivyokuwa sikapendi ila leo umenifurahisha.
leo umenifurahisha. Niachie mimi na bado yani yule Mungu tutamnyosha. Ila shoga yangu, nataka ufanye juu chini yule mwanaume arudi kwangu. Si unajua anavyompenda? Mimi yani shoga kwanza katika kilingi chetu pekee kwa ndo mzuri. Kile kijana mke angalie kwa kifupi. Yaani mwenyewe najijua shoga yangu, mimi mwenyewe mzuri. Yaani sio uzuri tu, shepu kwanza ninayo. Kwani yule kanizidi nini? Yaani mimi kila siku ndo najiuliza yule kanizidi nini? Shoga kama ushirikina wenyewe tunao. Kwa hiyo ni yule hapa sasa cha kushindana naye hana cha kushinda yeye. Maana shoga yangu umezidi uzuri. Shoga yangu unajua mimi mzuri. Yaani mimi mzuri. Kiachana yote yani sio sura tu, mpaka shepu ninayo. Shoga yangu mwenyewe unajua au unioni? Unioni nyanyuke. Shoga yangu hapo. Afu yule shoga yangu Simone vile, yani dada mbaya yule. Sione kilemba kimvuki shoga yangu. Yule anamjua toka watoto wake. Dada anakomwe anachoga muda wote ndio maana anaona kilemba nafikiri mtu alikuwa aida. Madam, kwani Amina amefanya kitu gani mpaka unakuwa unalalamika kiasi kama hicho? Unajua Amina ana mdomo sana yule binti. Naelewa. Yaani yule msichana nilikutana naye juzi kati. Akaanza kunisema kwa maneno makali sana. Akidai kwamba mimi eti siendani kuwa na mkuu, mimi sifai kuwa mke wake, na kati mimi mume wangu nampenda tu vizuri, namjali, namtunza. Ni kitu gani ambacho yeye kinamfanya aseme mimi sifai kuwa na mkuu? Anadharau sana yule binti na ndio maana nikaenda kumfikishia mkuu ili lile jambo aliweke wazi, watu wapunguze dharau. Yule msichana anadharau sana. Kwani madam, wewe huwezi kumfanya kitu chochote yule mpaka unakuwa unasikitika mpaka heshima inapungua. Unajua nini? Mimi sishindwi kumfanya kitu kibaya. Na ndiyo maana nimeamua kufikisha hili swala kwa mkuu ili amkanye. Endapo kama atarudia, nitakuja kumfanya kitu kibaya yule binti. Hatakuja kusahau. Sawa madam. Pole, ndio changamoto za dunia hizo. Nikuombe kitu kimoja. Wewe endelea kuwa na nidhamu. Na kama ukiendelea kuwa na nidhamu na kuhakikishia tutakupandisha cheo. Na pia Chopa atakuwa mume wako wa halali. Kweli madam? Na kuhakikishia. Nitashukuru kwa hilo. Unajua mimi nakupenda sana wewe. Leo na kitu. Wewe wakusema maneno yote jamani. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Mbona hata mimi nakupenda. Leo nimekuta mzigo wako. Asante. Yaani bibi wangu ndio maana nakupenda. Yaani nakupenda, unajua nakupenda. Ila siku nikija kuolewa na mkuu. Yaani nahisi utaenjoy sana maana anapokupenda. Hapa mkuu nani? Jamani. Kwa ina maana hapa tunaongea mimi naye vizuri tu kwa furaha, alafu imeshaingia habari za mwenye mkuu si mkuu. Leo mkuu anatoka. Kwani mimi nimesema kwa ubaya? Mimi si nimesema kwa faida yako. Wewe mshenzi, nimeshakwambia hivi mimi ni mwanaume na kolomero. Alafu vitu vyako unavyoongea hivyo vitu vyako vinaingia katika masikio yangu mimi. Mbona utasa moyo wangu wewe mwanamke? Yaani bibi wangu, usichokijua wewe hapo nini? Yaani sio kwamba baba mtaja mkuu nampenda, ningekuwa nampenda sasa ningekuwa naye. Ila bibi wangu, usichokijua wewe, mimi napenda tu kuwa na watu wakubwa. Si unajua nikiwa na watu wakubwa, yaani tutakuwa tunafanya chochote tunachokitaka. Yaani chochote tutajisikia sisi tutakwenda tunafanya. Sio kwamba nampenda wala ningekuwa nampenda sasa ningekuwa na wewe. Hivi unajua mimi nakupenda kiasi gani? Hivi unajua mimi naumia kiasi gani mimi kukuhudumia wewe? Alafu unaweza kuacha mambo za mkuu hapa, mkuu wewe vipi? Basi usiwe hivyo mume wangu. Kwani mimi nimekutania tu na wewe? Kwa hiyo nitaki. Basi bwana mume wangu usiwe hivyo. Mimi nimekutania tu. Unajua tena wewe ndio kila kitu. Huyu naye akinunaga. Kwa hiyo mume wangu. Hasira zimeisha. Ushanikata moli. Mchezi kweli. Usiwe hivyo mume wangu. Unajua uko peke yako tu ujue. Sawa, okay. Sikiliza Amina. Katika kitongoji hiki hakuna mwanamke ambaye anampenda kweli kama wewe. Unasema kweli? Hii ni ile sentimental bread.
Mizozo yao yote nimeacha kwa ajili yako. Sina mtu mwingine nimpenda kwa kweli yani. Umeniweza. Sikiliza lakini. Mimi nina wasiwasi na shaka. Kwa huyu kiongozi wetu mkuu wetu Godoso. Ni Godoso napoelekea. Nikimwangalia na msukuti kweli yani. Ni mtu fulani kama na tamaa hivi. Ingalikuchelewa tu. Kijiji kizima chote nakitia mimba. Umeelewa? Hii mazingira yake anasimama tu ndao. Ndao tu. Anasimama ovyo. Sasa kaona sio kweli. Wewe mimi mpenzi wangu na nakukubali kweli. Umeelewa? Kwanza mazoea na Godoso weka mbali. Umeelewa? Alafu la pili, siku zako za hatari nazijua. Nimezichungulia ikaona huyu toboy huyo. Tafuta nda. Njoo Mageto. Nikukalawila we. Unizalie mtoto. Kwa hiyo nikikuzalia utaniwa. Usijali kwa hilo. Mimi nitakuoa ninapojishughulisha kweli. Lazima nikuoe. Wewe kikubwa tupanga mazingira yako kwa karibia tu. Siku ya hatari kabla yako njoo Mageto. Kikubwa tu nikukalawile ile mchezo wako kwangu kwako ule. Mpaka tuweke sawa. Basi ikifika asubuhi nitakwambia ni muda gani ambao tutakuwa free. Basi haina shida, mimi nitakupokea tu. Sijali. Nakupenda mpaka sijielewe. Ninashindwa kujisaidia haja kubwa leo na siku ya 3 kwa ajili yako. Siku zako za hatari nazijua bwana Amina. Ndio bwana sala wangu tufanye shebele. Sawa? Sawa. Nakupenda mke wangu, mke wangu. Napenda mpenzi wangu kweli. Kwa hiyo utakuja kunioa? Au utakuja kunioa? Hiyo ni mpango, tunapanga process kidogo tutakuoa tu wala chila. Mashallah, Sekela. Abe mkuu. Nilikuwa sijawahi kukuona mapema kiasi hichi. Naomba nikuulize swali. Hivi alishawahi kutokea mtu akakwambia kwa wewe ni mzuri? Kwa nini unauliza hivyo mkuu? Mashallah. Sekela. Wewe ni mzuri sana. Na pia Mwenyezi Mungu alipokuumba sijui amekuumba siku gani. Bimaana udongo wako uliotumia ulikuwa umekwisha kabisa. Hivyo hawakuumbiwa wanawake wengine. Umejaliwa. Hongera sana. Pia ashukuriwe mama yako, maana aliumwa uchungu ambao ulizielisha ukuu na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Sekela. Bemku. Labda nikwambie kitu. Kaa ukijua. Sijui kitatokea nini. Ila chochote kitachotokea basi ujue umechaguliwa. Na nadhani unajua taratibu zetu. Ukichaguliwa hauhitajiki kupinga. Ni sawa mkuu. Lakini si unajua mimi ni mchumba wa mtu. Na nilimwahidi mpenzi wangu kwa pindi atakaponioa atanikuta na usichana wangu. Ko nakuomba mkuu, isiwe kwangu mimi,
Sekela, Abe mkuu. tambua mimi ndio Godoso, Mgodosile, Mgodolumba wa Mgodolumbamba. Maeneo haya yote ni maeneo yangu mimi, na leo kesho hata nikifa atakuja kulisi mtoto wangu mimi. Hivyo basi hakuna binadamu ambaye anaweza akanifelisha kwenye mipango yangu. Sijui kama unanielewa Sekela. Na nakazia, sikusema ushachaguliwa, ila ikitokea umechaguliwa, Sekela mama.